Kwa jina naitwa Mabuga Buzizi. Sisi ni wanufaika wa pasi. Tumewezesha na pasi, tulikuwa wafugaji wa ndogo ndogo. Sasa hizi tunaendesha radio yetu, tumekuwa tunajishughulisha na huu mradi. Wanufaika wetu ni hao watu wa pasi. Tulikuwa tunafuga ng'ombe hao wa kienyeji. Sasa hizi tunafuga hao ng'ombe kwa ajili ya biashara. Tuliona ufugaji wa ng'ombe za kienyeji ni kipato ni kidogo, tukaona tuingie kwenye watu hao wa pasi kwa ajili ya kuuza chakula. Sisi tunawatakia tu wananchi wote waingie kwenye banda la pasi kujifunza namna ya unyonyeshaji wa ng'ombe na usindikaji. Tunatumia kuuza ng'ombe, akinenepa tunapeleka kwenye kiwanda cha Alfa kilichoko Magu na kiwanda cha John Chombo kilichoko Usagara Mwanza. Alafu pia tukipata mnunuzi mtu mjasiriamali yoyote yule anayeweza kufika kwenye zizi letu, tunaweza pia tukamuuzia hata yeye akifika bei. Asipofika bei tunapeleka kwenye kiwanda kama vile nilivyosema, kwenye kiwanda cha Alfa kilichoko Magu na kiwanda cha John Chombo kilichoko Usagara. Sisi tunalisha kupitia chakula hiki. Tunalisha kupitia chakula hiki. Hiki chakula ni mchanganyiko wa vitu vingi. Kuna mashudu ya pamba, kuna mashudu ya alizeti, mashudu ya alizeti na mapumba ya mahindi na mapumba ya mchere na chumvi pia na maji mengi, maji masafi. Alafu pia tunamiliki watu kwa ajili ya kuendesha ng'ombe wetu au usimamizi. Tuna vijana zaidi ya 6 kwa ajili ya kuendesha mradi wetu. Alafu pia tuna godowni kwa ajili ya kutunzia chakula. Tuna godowni la kuwekea chakula kwa ajili ya kutunza. Ilikuwa zilianza kunyesha, muda wa mvua pia tunalisha na wenyewe, tunanenepesha ng'ombe pia. Tuna godowni la kutunzia chakula. Chakula chetu tunakifadhi sehemu nzuri kwa ajili ya kuishi. Na sisi klienti yetu tuingia pasi tukiwa na mtaji mdogo wa pasi, wakaja wakatutembelea wakasema kwamba mradi wenu ni mzuri, njiani pasi muweze kunufaika na pasi. Hasa pasi kuzamini, sahizi tunanunua ng'ombe wachache, sahizi tunanunua ng'ombe zaidi ya 100 na kila baada ya miezi mitatu tunatoa ng'ombe 40 kwa ajili ya kuuza kurejesha hivyo ya benki ambayo tumeanzisha. Kutokana na biashara yetu hii tumepata changamoto nyingi kufunza ambao tunanufaika kupitia taasisi ya pasi. Sisi ni wenyeji wa wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu, tunapatikana kijiji cha Mapoko. Ndio maana tumeamua kujumuisha katika maonyesho yetu hapa ya Kinanane Nyakabindi. Tunawatakia wote wananchi wote kuja kujifunza jinsi ya unyonyeshaji wa ng'ombe ambao unaonyeshwa katika maeneo haya. Huyu ng'ombe alikuwa amekonda, tumemnunua, tunataka tumnyonyeshe awe kama huyu. Kiwanda kama vile nilivyoelezea, kiwanda kama vile kiwanda cha Alfa kilichopo Magu Irungu, kiwanda cha John Chombo kilichopo Mwanza Usagara. Na sisi tunawatakia tu wananchi waweze kufika kwenye banda la pasi kusudi wajifunze namna ya unyonyeshaji. Huu mradi ni mzuri, pia tunapata faida, hatupati hasara. Tunawatakia tu wananchi wa Nyakabindi na wananchi mbalimbali ambao wametoka maeneo mbalimbali wafike kwenye banda la pasi kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Alafu pia tuna watu wa samaki. Ng'ombe mfano kama ng'ombe huyu tulinunua kwa 400 na nusu, ambao sasa hivi tunamkadiria kumuuza, ambaye amenenepa sasa tumempatia vyakula vya protini, ambao vyakula hivyo vilikuwa ni mchanganyiko wa protini. Tunamtumia dawa ya vitamini pamoja na aminyoo pamoja na ngozi, tunamtibu na kumpulizia mara 3 kwa wiki. Sasa hivi kila anapokula chakula chake kwa siku anaongeza kilo 2.5 kwa siku, akiwa chakula chenye protini.
Sasa hivi anakadiriwa kuwa na kilo 600 ambao sasa hivi tunamuuza bei, tunamtangaza kila mmoja mwananchi anayeyote anaweza kufika kwenye banda letu la pasi, tunamuuza ng'ombe hii kwa 1,500,000 ambao sasa watakumia gharama tunapiga kwanza ambapo ununua tunatumia 750,000 lakini tunapata na faida kidogo kinachotosha lakini kama 900 kama 500. Sentimenti sisi tuna tibu ng'ombe kupitia sisi kwa ofisi. Hatutumii madokta. Tunaenda semina hapo Mwabuki tunapata elimu ya kutosha tu. Ushanunua ng'ombe akiwa na hali hii amekonda hivi tuna tibu tu sisi. Tuna tibu dawa za minyoo, tuna tibu dawa za vitamini na chanjo. Tunatumia dawa kutibu dawa kwa ajili ya chanjo tunatumia bela ya Savidium na dawa inaitwa oxysactiline, dawa ya homa. Tunachanganya oxysactiline na beri ya Sabidium tunamchoma. Tunatumia dawa za vitamini kama vile Vita Booster na Vita Power. Ng'ombe tukishamaliza kutibu tunaweza kumpeleka kwenye majani asubuhi, alafu saa 5 anarudi kwa ajili ya chakula hiki. Kama vile mapumba ya mahindi, mapumba ya mchere na mapumba ya pamba na izeti. Asanteni sana kwa ajili ya kuja kwenye banda letu ambao sasa tunawakaribisha mwananchi wote kuja kujifunza jinsi ya unepeshaji wa ng'ombe, na kupitia katika banda hili utajifunza vitu vingi na kampuni utaweza kupitia kwenye asisi yetu ya pasi ambayo inakopesha mwananchi kwa ajili ya kilimo. Tunawatakieni wananchi wote wafike kwenye banda letu la pasi jinsi ya kujifunza ya jinsi ya unepeshaji wa ng'ombe.